kusema asante sana. I want to thank the people of Kajiado North. Kwa maombi yenu, umeniombea sana. Na mimi sina stress, mimi nimerelax vizuri sana. Si ndio? Sasa hakuna mtu analaumu kwa ile shida iko Kenya. Wengine walaumiwe wajibu. Mimi ni mtu sasa ya kuangalia. Hata Uhuru Kenyatta, president wetu jana alisema yeye anaangalia TV, anasikiza radio, hata mimi naangalia TV nasikiza radio. Wacha wale wanaendesha wafanye nini? Lakini waheshimu viongozi wetu wa kidini. Let us see and wait and see how things are going. Kama Rigathi Gachagua ndio alikuwa shida, ndio mlikuwa mnaweka ushuru ikuwe juu simpunguze sasa vile ametoka. Si iko namna hiyo? Yes. Hizi barabara zote zimesimama, kama Edi alikuwa amesimamisha simumalize. Si ndio? These things, you know Kenyans are very intelligent people. Kenyans are very intelligent people. And I think a lot of people are taking Kenyans for granted. These Kenyans know everything. Kwetu wanasema madoma amebahasha. Nego. Nimura madoma amebahasha. Kulio mtoi. Na ndio mimi nilisema kama kiongozi. Siku tumesumbuliwa watu wetu karibu na kasirika naambia pana. Wafuasi wengi wangu are business people. Ni watu ya biashara, ni watu ya kutafuta mali, ni watu ya kujenga. Mimi siwezi kubali kuambia watu waharibu mali, kwa sababu wafuasi yangu ndio wenye kutafuta mali, ndio wenye kuchunga mali. Mimi nitakuwa mjinga. I'll be a very stupid leader to ask my supporters to destroy property which is theirs. Nilisema tu watu wanyamaze. Mukire ki na mutikarie. But if you feel you have to express yourself in song and dance.